ODM leader Raila Odinga has dismissed DP Ruto's assertion that he will have his parallel tallying center for the August election. Raila says he is confident that he will win the August election and that Ruto has sensed defeat. Raila, who was addressing a rally at the Kenyatta grounds in Maralal, said he will lobby the government to increase food aid to families affected by drought. Bwana Hadi, Bwana Hadi, anatoa Hadi ambaye hazina maana. Alisema tio vijana utapata kazi milioni moja kila mwaka. Hiyo uliona hiyo? Sasa anaahidi sasa kazi milioni 4. Alisema kwamba kila county kutakuwa na stadium ya kisasa. Iko hapa Samburu. Muone hiyo sawini. Hapa leo kuhakikishia kwamba Wamasai wote na Wasamburu wote tunapita njia moja ya kuchagua Raila Amolo Odinga. Wale wananchi wote ambaye wanaishi hapa ni ndugu zetu. Wale wakikui wote wako hapa, wajaluo wote, sisi ni kitu kimoja. Na leo naomba hii, kama mmechoka na hii shida ya kukaa bila maji hapa, kukaa na barabara kidogo, mchague Raila Amolo Odinga.